Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Kwa majina ni mamake Phoebe. Karibu kwenye channel hii yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rozari ya huruma ya Mungu, rozari ya mama Bikira Maria, rozari ya mateso saba ya mama Bikira Maria, na rozari ya malaika mkuu, malaika Mikaeli. Leo, tujiandae kwa masomo ya misa, Jumamosi katika oktava ya Pasaka. Somo la kwanza, Matendo ya Mitume, sura ya 4, mstari wa 13 hadi 21. Sisi hatuwezi kuacha kuyatangaza mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile, wajumbe wa baraza la Shaldalini walipoona ujasiri wa Petro na Yohane na kuelewa ya kuwa sio watu wa elimu, ni watu wa kawaida, walishangaa na wakawatambua kuwa wafuasi wa Yesu. Pia walimwona Yesu yule aliyeponywa amesimama pamoja nao. Wakashindwa kujibu. Wakamwamuru atoke barazani na wakashauriana faragani wao kwa wao. Tufanye nini na watu hawa? Kutendwa miujiza nao kumejulikana. Ni dhahiri kwa wakazi wote wa Yerusalemu. Hatuwezi kukana. Lakini kusudi mambo hayo yasije yakaenea zaidi kati ya watu, tuwatishe wasitaje tena jina hilo kwa mtu yeyote. Basi wakawaita na wakawakataza kabisa wasihubiri wala wasifundishe tena kwa jina la Yesu. Lakini Petro na Yohane wakawajibu, kama ni haki mbele ya Mungu kuwatii ninyi kuliko kumtii Mungu, amueni wenyewe. Sisi hatuwezi kuacha kuyatangaza mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Wakazidi kuwatisha. Kisha wakawafungua, ila hawakuona njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa wote walimtukuza Mungu kwa ajili ya tukio hilo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 118 mstari wa 4 na mstari wa 14 na 15, 16 hadi 18 na mstari wa 19 hadi 21. Kitikio: ninakushukuru e Bwana kwa kuwa umenijibu. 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 Shukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana ni nguvu na uhodari wangu, yeye amekuwa mwokozi wangu. Sauti ya shangwe na ya ushindi inasikika katika hema za watu wanrifu. Ninakushukuru e Bwana kwa kuwa umenijibu. Mkono wa kuume wa Bwana unatenda makuu. Bwana umeinua mkono wake wa kuume. Sitakufa mbali, nitaishi.
nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana aliniadhibu kwa ukali sana, lakini hakuniacha nife. Ninakushukuru, e Bwana, kwa kuwa umenijibu. Nifungulie ni malango ya haki, nami nitaingia na kumshukuru Bwana. Ulio mlango wa Bwana, ambao kupitia kwake watu waadilifu wanaingia. Takushukuru kwa kuwa umenisikiliza, nawe umekuwa wokovu wangu. Ninakushukuru, e Bwana, kwa kuwa umenijibu. Ninakushukuru, e Bwana, kwa kuwa umenijibu. Aleluya, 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 aleluya. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia. Aleluya, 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 aleluya. Hii ndio siku. Somo la Injili Marko sura ya 16 mstari wa 9 hadi 15. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana. Baada ya kufufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, Yesu alimtokea kwanza Maria Magdalena, ambaye zamani alimtoa pepo wabaya saba. Huyo akaenda kuwapasha habari wafuasi wake waliokuwa wakiomboleza na kulia. Hao waliposikia ya kuwa yu hai na kwamba Maria Magdalena amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo, alijionyesha kwa sura nyingine jiani kwa wafuasi wawili waliokuwa wakielekea sehemu ya mashambani. Nao wakarudi wakawapasha habari wengine, lakini wao walikataa tena kusadiki. Mwisho alitokea wale 11 walipokuwa mezani, akawakemea kwa sababu ya kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa walikataa kuamini wale waliomwona amefufuka katika wafu. Akawaambia, nendeni duniani kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.